Nina furaha kubwa kukuona jioni hii. Jambo yenu tufungue habari zetu. Uwekezaji wa mkuu wa nchi baada ya kuchaguliwa tena Jumamosi hii Januari 20 katika uwanja wa Martir, Marekani utawakilishwa katika hafla hii. Rais Biden tayari ameteua ujumbe wa Marekani utakaoongozwa na Scott Nathan, mkurugenzi mutendaji wa shirika la fedha la maendeleo la kimataifa la Marekani. Mufuate. Scott Nathan, mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha la maendeleo la kimataifa la Marekani DFC, ameteuliwa kumwakilisha Rais Joseph Biden katika kuapishwa kwa Rais Felix Tshisekedi mnamo Januari 20, 2024 katika uwanja wa Martir. Shirika la kifedha la Marekani linafanya kazi ili kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika nchi zinazoendelea kwa kuwekeza katika miradi ya sekta binafsi, kupunguza za umaskini, kusaidia biashara za Marekani nje ya nchi, kupunguza hatari inayohusishwa na uwekezaji katika mikoa yenye maendeleo duni na kukuza utawala bora. Ushiriki wa hivi majuzi wa Marekani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unahusu maendeleo ya ukanda wa Lobito na njia mpya ya reli ya Zambia Lobito. Marie Catherine, katibu msaidizi wa Wizara ya Mambo ya Afrika ya Kimataifa, Muyangwa, msaidizi wa utawala wa ofisi ya Afrika katika shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani, na Shudi Blyden, naibu mkurugenzi mtendaji wa Millennium Challenge Corporation, pia watakuwa sehemu ya ujumbe wa sherehe ya uzinduzi. Uko Kinshasa kwa usahihi zaidi katika vitongoji wa Mandrandele na Tepe katika manispa ya Limete, waathiriwa wa mafuriko wanaita vilio vya diki kwa mamlaka husika na mashirika ya kibinadamu ili kuwaokoa. Mufuate. Wakazi wa vitongoji vya Tepe Mandrandele katika manispa ya Limete hawana makazi na wamekuwa wakikabiliwa na janga hili tangu kuibuka kwa mto Kongo. Waathirika wa wagonjwa ya kutoka nayo na maji kama vile malaria, magonjwa ya ngozi, kuwara na wengine. Kulingana na wao, hakuna mpango wowote ambao umetolewa hadi sasa wa uhamisha kwa muda familia ambazo viwanja vya vimejaa maji. Wanasiriwa awa wanadai kwamba tuvuti hiyo inasafishwe kwa dawa na kupewa vya nadharua viliowekwa dawa ili kuziwia matokeo mabaya. Haja ya maji na usafi wa wazingira katika eneo hili ni muhimu sana. Miundo ya kibinadamu, mashirika ya kiraia na jimbo la Kongo wanaakilikwa kuja kwenye tuvuti ili kuwapa msaada unaotitajika. Hali ambayo imesemewa ni msimamo wa sasa wa Corneille Nanga, rais wa zamani wa tume ya uhuru ya kitaifa ya uchaguzi seni, tangu kuzinduliwa kwa muungano wa kisiasa na kijeshi uitwao Alliance Fleuve Congo. Mufuate. Hali ambayo ina idadi ya watu wanaozungumza hivi karibuni ile ya msimamo wa Corneille Nanga dhidi ya nchi. Rais wa zamani wa tume huru ya kitaifa ya uchaguzi seni, tangu kuzinduliwa kwa muungano wa kisiasa na kijeshi uitwao Alliance Fleuve Congo na kuamua kushirikiana na waasi wanaofanya kazi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Idadi ya watu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, jiji la Kinshasa, alijasita kutokana na kuonekana kwa Corneille Nanga kwenye video. Timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaanza fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika Côte d'Ivoire 2023 kwa sare ya bao moja kwa moja dhidi ya Zambia Jumatano hii Januari 17, 2024. Mufuate mafasirio. Tunakuwa kumwisho ya habari zetu. Aksanteni nyote.